Governor wetu mtarajiwa yuko hapa pamoja na sisi leo. Na kazi yoke kwenye kwetu ya kula. Story kwisha. Kanamu yona hata. Sindio? Nundu we wadhi ou kulika kukunia governor. Wethi o Waito ou. Tiki. Waito mweaseo. Karibu awa governor. Andu manga imu yaseo. Mweaseo ingi. Mweatanu. Nikiwa hapa. Nataka niwaambie tu vitu tatu. Ya kwanza, ukienda Changala, shule ya secondary, shule ya girls, mimi nimejenga hizo shule. Baba yangu ndio amekaa kwa hiyo board. Hiyo boarding school nimejenga na pesa yangu. Kwa hivyo, watu wakikuambia story mingi juu ya Waita, uwapeleke huko. Ukienda Kola, utapata shule ambayo imejengwa wakati nilikuwa mkurugenzi Safaricom. Ukienda Yata utapata shule. Ukienda Kadhiani utapata shule. Mimi siongei maneno mingi, nafanya nikiwa naonesha kwa matendo. Na nikiwa hapa nataka niwaambie watu wa Kalama, mimi sitaki kugawa kura. Sitaki kugawa kura hata moja. Hii kura nataka munipatie zote. Nikuwekee lami kuanzia Mbowani paka Kiatuni. Kuanzia Makaveti paka Iyuni. Kuanzia Momandu paka Malili. Mimi ndio nitawekea hiyo barabara. Mukisema maneno ya hospitali, ni nani atawekea dawa? Watu wameongea maneno mingi hapa. Motua, kuna dawa kwa hospitali? Kuna dawa kwa hospitali? Tuongee maneno ya ukweli. Wamesema maneno mingi, lakini mimi nimetembea Mungu akiwa nyuma yangu. Wameomba Raila ati umtoe huyo kijana. Raila akasema wacha watu wa Machakos waamue. Sindio? Na Kalama nyinyi ndio lazima munishike mkono. Kwa sababu wa mama, nyinyi ndio mulichanga mupeleke baba yangu shule. Nyinyi ndio mulishika mkono. Ndio anipeleke shule. Kwa hivyo kama kikamba yangu si vizuri, ni kwa sababu yenu. Nyinyi ndio mlipeleka shule. Na nikaenda wapi? Nikaenda ngambo, nikasoma, nikarudi. Sasa nataka niwarudishie shukrani kwa kuwafanyia kazi. Na mimi sina maneno mingi. Sina maneno mingi. Nataka tu niwapatie ahadi yangu ya kwamba hii barabara ambayo nilianzia. Kwa sababu usidanganywe na hao watu wa Waipa ati wamefanyia kitu yoyote. Barabara ya kuanzia Konza paka Kimutwa, mimi ndio nilisimamia ujenzi wa hiyo barabara. Mimi. Si mtu mwingine. Kwa sababu jamii ya Wakamba walikuwa ndani ya upinzani, mimi ndio nilikuwa nimekaa mkono wa kulia wa Mheshimiwa Rais. Nikimwambia Mheshimiwa Rais, muda wa siasa itafika na itabidi uende kuomba kura Machakos. Kama unataka kura za Machakos, tuwajengee barabara. Barabara ya kuanzia Konza paka Kimutwa, paka Machakos, paka Tala. Barabara ya kuanzia Kimutwa paka Momandu. Mimi nataka niimalize, niipeleke Changala, niipeleke paka wapi? Paka wapi? Iyoni. Niko kwa club ya serikali, watu wana, ndio unaona watu wamejaribu kunipanga, wameshindwa kunipanga. Wamejaribu kunituzi, wameshindwa kunituzi. Wamejaribu vitu vingi sana. Nataka niwaambie hivi, mkinipatia nafasi ya kuwafanyia kazi, hao vijana wenu mtaona katika serikali ya county, mtaona katika serikali ya kitaifa. Na mimi sitembei mchana nikiongea kitu moja, usiku nikiongea ingine. Mimi niko na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mimi huwa sichezangi na hizi vitu. Kwa sababu nimekaa na wao wote. Nimekaa kwa ukaribu sana. Na mkiniona nimekaa hapa, mimi nikichukua simu, mawaziri wanatetemeka. Kwa hivyo, nikiwaambie watu wa Kalama, watu wa Makaveti, munipatie nafasi niwarudishie heshima. Kaunti yetu ya Machakos
kiti ya governor irudi nyumbani. Mtakubali? Nioneshe kwa mikono. Wale ambao wanasema serikali irudi Kalama, nioneshe kwa mikono. Sasa niko hapa nyumbani. Niko hapa wapi? Nyumbani. Nilianzia wapi? Lumbwa. Nikaenda Katwa, nikaenda Mbuani, nikaenda Kiatuni, nikaenda huko Changala. Leo nimekuja hapa Makaveti. Watu wa Makaveti mnasema nini? Waita na sulu tosha. Ngaina mwikeneza na mwadhime na yadhima masaku yetu.